nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa kwanza wote katika nchi ya Misri wa wanadamu na wanyama. Hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Bila shaka anayetakiwa, kwa nini Mungu akwambia wana wa Israeli ya kuwa nendeni mkawapige wazaliwa wa kwanza? Alikuwa ni kaka mkubwa iliyo ilikuwepo pale. Hata kama alikuwa na baba mwenye nini, wanatupwa katika mto Nile, wakitupiwa yule Mungu Nile. Mungu anataka kuja kulipa kisasi kwa ajili yako. Bwana yuko tayari kwa wakati wake kulipa kisasi. Sema Bwana ana wakati wake wa kulipa. Bwana Israeli wameua watoto sana, lakini Bwana anaondoa. Na siku hii itakuwa ukumbusho pale Mungu mbaya. Ninaamrisha sasa una na viatu vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Kibaya kwenye siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa.